Mama, mwone Steve. Edi Kasuka. Kumekucha. Mwenzetu siku hizi umeanza kuweuka, eh? Umewehuka na kuuliza? Unajichukulia nani? Eh? 50 senti, au? Kweli kuwa uyaone. Unajikuta umependeza. Yaani ungeliona ilo likichwa lako na hivyo vituko unavyofanya. Siku hizi unavuta bangi ni niwe mtoto? Huu itakuwa mibangi inamsumbua. Sibuli. Eh, lakini umependeza anko. Unachagua mwimbo mziki? Eh, mama usuke kabisa. Kwa hiyo sitobwe na masikio, yani itakuwa fresh. Itakuwa vizuri sana. Au sio sana. Unashangaa tu mimi vivu tu umeona watu mtakiwa apendu nani? Wewe mtu nimewaka kama hivi hapa tanajifanya eti vya sijui ni sindo wivu zenyewe. Na kuambia wadoto bwaga wanakuwa wanasema vibaya hivyo hivyo. Afu mtakija kuwa mzani mtu mnaanza kulalamika. Nchi yetu ina madini mengi. Mikate na vitumbua samaki vyote vinalimwa Tanga. Ngoja niende ni rekodi afu nione mtakavyoniletea majungu. Bibi sababu unyama si hapa si unyama. Unyama mwingi sana. Wewe Diamond wa buzo. Diamond. Safi dogo. Yaani nasifiwa ujinga mwenyewe bichwa hilo linakuvimba. Wanakujaza. Ha? Hebu njoo hapa. Njoo. Njoo. Huh? Wewe. Kosa ndo unaniita hivyo kinani hivyo mjinga mtu mkubwa unamwita hivyo. Kuwa na adabu wewe. Una ukubwa gani? Toto. Simba hapa. Jeshi, ticha kwande. Iyo. Hemu nitelewe jinga wako mimi hapa. Afu Steve. Hivi nani kakusuka mdogo wangu? Ha? Nani wewe anatutafutia sisi mabalaa kwenye familia yetu jamani? Na mwenye ukakaa kabisa mpaka unaanza kusuka hivyo mpaka wanakumaliza umekubali tu? Dada tuheshimu yani. Yaani mimi nimefanya vitu vya msingi na nakaa nimefanya ujinga. Sasa hapa si maamuzi si mtu anao mwenyewe. Wewe mbona unasuka? Kuona watu ufanane na mimi. Vaa basi nae dela. Tujue moja. Wewe ni vaa dela mjinga nini? Si unataka kushindana na mimi? Vaa dela. Sasa unaona mbona unipe ushirikiano? Aka, mimi sipo. Hem toka kwanza hapa. Toka, nataka ninyonyeshe. Ha? Em toka, nimekwambia mwei uwe. Masa ndo ni big. Ha? Masa ndo ni big. Unalia? Jo. Jo, no, no, no. Em, chore kwa mimi hapa. Em, nishikia. Umekaa chini wanakutuka. Wewe huyu. Wewe hapo mdondosha. Mama umeugea legea. Kama mlenda. Kataki vilivyo chache. Ya uka nifunge au nafunga mwenyewe. Da. Kwa kipana kama nini? Ah, mpandishe juu kwa. Acha bani manikaza. Ukimdondosha mwanangu wewe. Hey. Ah, leo mbona utani? Asa huko anampeleka wapi?
Tunaenda naye hapo nyuma anacheza cheza naye. Hemu mbembeleze mtoto huko mpaka alale na umlete huko akiwa amelala. Yaani wewe kila siku maswali ni kuninyanyaza tu, ni kuninyanyaza. Ni kuninyanyaza mbembeleze mtoto huko. Sawa, mtaona. Na nyinyi mtakuja kupata watu wa kuwafanyia vitu vya ovyo. Ha? Wewe Steve? Vipi? Wewe vipi, kuna nini, mbona natisha? Steve, nini, mbona unalia? Unajua aka katoto ni kama malaika. Unajua kama mtoto ni malaika. Sasa zama vitano anavyofanywa hivi watoka asubuhi akajara kitu chochote. Ha? Akajanywa maziwa na mimi naye sasa hivi ndo nimeanza usanii, nimetoka studio nimekakuta kapo tu. Mama aka sasa hivi ninavyokuambia. Yaani havai chochote mpaka nimejitokeza mtu mwenye huruma. Niseme nimsaidie mtoto. Asije akafa. Steve. Usitaki kuniambia toka asubuhi mtoto hajara kitu chochote na mamake yupo tu. Eh? Hivi mwanamke mimi nimfanya nini? Kila siku namtumia hela kwa ajili ya matumizi ya huyu mtoto. Asubuhi nimetoka kumtumia shilingi 20,000. Ha? Kwa sababu huyu mtoto kashindwa hata kumchemshia maziwa au chochote akampa kala huyu mtoto. Sasa nampigia simu. Ah, usimpigie simu. Ha? Simu usipige. Wewe fanya hivi. Kwa sababu hii sura unayoiona hapa ni ya msamaria mwema. Mimi kiukweli siwezi nikaacha hivi hivi ati mtoto anyanyasike afu na mimi nipo. Japo sasa hivi na mambo mengi ya Harmonize kaniita WCB. Sasa cha kufanya nipe tu hiyo na mimi nitakuwa namnunulia maziwa na hawezi yanataishi tu hawezi kuwa kitu chochote. Kwa Mungu. Steve. Inauma sana. Mimi nikiona damu yangu inateseka naumia. Wewe upo kama mimi. Nakupa hii hela umesikia? Mm-hmm. Kanue maziwa. Mhm. Umchemshie mtoto. Anywe maziwa, alafu jioni mimi nitakuja huko. Kanue maziwa. Umchemshie mtoto anywe ashibe, sawa? Sawa. Eh. Ubarikiwe. Sawa. Ah, yes. Umeona? Ulikuwa umesema nimpe mamake, bahati nzuri kaja mwenyewe. Mama. Eh? Hivi Steve kwa nini unajitoa akili wewe? Na basi nisamee bwana. Hii haya nitaka niende studio kusema kwa. Najua umekutana mambo mengi ya ukumiza bwana. Nisamee yani. Hausi.